Hapa Mombasa hatuna miti ya kutosha. Nimetembea barabarani, miti ni chache sana. Nawasihi kila mmoja wetu, tafadhali panda miti 300 mwaka huu. Kila mmoja wetu. Nimekubaliana na governor wenu ya kwamba yeye atatoa pesa sehemu na serikali ya kitaifa itatoa pesa sehemu tuajiri vijana, jeshi kubwa hapa Mombasa watakao tusaidia kwa mambo ya mazingira na kupanda miti Mombasa, na tutafanya hivyo Kilifi, Kwale, Lamu, Tana River na kila county katika taifa letu la Kenya, kwa sababu tumeharibu mazingira. Kwa sababu ya sisi kama binadamu kuharibu mazingira, mwaka huu wanyama wa pori, ndovu, mbweha na wengine ambao hawana hatia, mwaka huu walikufa kwa kiangazi kwa sababu ya shughuli zetu kama binadamu.